Follow someone else. It is good to follow a man who follows other people. He has a father. That is why I also follow him. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Yes. Hallelujah. Amen. Amen. Tumesoma katika kitabu cha Esther, sema ya kwamba then Haman said to King Ahasuerus, there raised up certain people scattered and dispersed among the people in all the provinces of your kingdom. Their rules are different from all other people. Therefore, it is not fitting for the king to let them remain. I want to speak about contact without contamination. Amen. You are a contact, but you are not contaminated. You will realize this is what Haman is saying to King Ahasuerus. That there are people, they are contact among us ourselves, but they are not contaminated with what we do. Amen. Hallelujah. Amen. Now it happened that the Israelites, musijali, mimi sikuagi na shida mingi. Amen. Anakuanga hii kazi ya kutengeneza kanisa na fanyanga kanisani kwetu na kuanga hasa na panga Mungu kila kitu. Amen. Amen. Hallelujah. Kwa Yesu alisema yeye ni yule hata kwaswa na injili. Ikiwa hivyo sasa iko sawa. Biblia inasema ya kwamba ama nilikuwa nasema ya kwamba wana wa Israeli walikuwa katika ufalme wa huyo King Ahasuerus. Na ikafika mahali wakawa wanaongezeka sana na ni wengi. Sasa there was this man called Haman ambaye yeye alikuwa na wivu kwa Jews. Yesu apewe sifa. And now because of that enemy plan of how these guys will be killed and they be wakuwe wiped away, because since the beginning God had favored Israelites. Yes. And because God had favored, all other countries were against the land. Yesu apewe sifa. Amen. But one thing you should know, favor is not fair. That is what TD Jakes said. Mapendeleo ya Mungu si mazuri. Yani it is not fair. Mungu amekupendelea tu. Ameona katikati yao watu wote nitachagua kama msichana kamoja kanaitwa Mary. Nikuulize, unataka kuniambia ni Mary tu ndiye alikuwa bikira katika mji wa Bethlehem? Hapana. Walikuwa wengi. Yes. Lakini Mungu akachagua kamoja. Mary peke yake. Labda kulikuwa na Siro Wanjiko, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Amen. Yes. Hallelujah. Amen. Sasa Biblia inasema ya kwamba this man came to the king and told the king, there is a certain people scattered. Kuna kikundi cha watu ambacho kimekusanyika, they are scattered anyway, but that is a tribe. There is a tribe in this kingdom ambao hao watu they are different from our rules. Their customs are not our custom. Yes. And now he is reporting to the king. These guys have their own law, have their own culture. There is the way they are doing their things. There is the way they are talking. I've said I'm speaking about contamination. Yes. He is saying to the king, this wako tu wako huko. Hii kitu inanikwaza. Na nimeongea kuhusu kukwazwa sana leo, sijui kwa nini. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli walikuwa huyo Amani akaambia mfalme ya kwamba kundi ya watu katikati wetu, kuna jamii fulani ambayo hiyo jamii haifanyi vile sisi tunafanya mambo. Yes. Yaani matireko yetu ikaga. Bwana Yesu apewe sifa. Hawa watu wako na wanaona sheria yetu. They know our constitution, but they are not adhering to the rules of the kings. Bwana Yesu apewe sifa. The Israelites had one thing. They had a covenant with God. The laws ambazo walipewa na Musa, they kept the law. Bwana Yesu apewe sifa. They had a custom. Contact without contamination. Alikuwa anaambia mke wake, leo nitafanya sherehe kubwa sana. Wewe utapita pale ukibao hivi, unaenda waje? Naenda kwa hii ni Miss Kenya ama ni Miss World? Hii hiyo Miss World. Sasa na Miss World anapita hapo. Maana alikuwa apiti hapo akiwa uchi. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wana wa Israeli kwao hawawezi fanya ile.
Maana wao wanajua hauwezi tembea uchi mbele ya Mungu. Wao walikuwa wanafuata sheria fulani ambayo amani akiangalia anaona these guys they are not contaminated with what we do. Bwana Yesu apewe sifa. What is happening nowadays? We are raising young people in the church, but when they go to the institution, man anaenda campus, anakuta there is a lifestyle ya campus. He decides to be contaminated. I refuse to be contaminated in the name of Jesus. You should do things. What made Haman realize that these guys are not contaminated? It is one. He is saying that their rules are different from our rules. Their culture. There is the culture that the church should walk, culture that every member of the house should walk in. Kuna njia ambazo sisi wa Kristo tunafaa kusiiga na kusifuata. Hata kama tumehukumu ni mwingi, ukahaba ni mwingi, kuna pombe, kuna bangi, kuna nini na kuna uisi. There is a culture ambayo mimi kama Mkristo sitasema ati kukunywa kadogo ni vizuri. Unajua kuna kioko kingine kwa Yesu apewe sifa. Unasikia mtu akisema hata kadogo si mbaya. You are contaminated. You are contaminating yourself. The Bible says you are there, uko katika ulimwengu. Ulimwengu huo umejaa zina na viki na nini. Lakini you should not be contaminated. Hallelujah. Amen. Sema oh my Father. Oh my Father. Oh, you know mkono sema oh my Father. Oh my Father. I refuse to be contaminated. In the name of Jesus. They have their own rules. Kuna kacha wako nayo. The way they talk, the way they do their things is requesting for the church. What is the Holy Ghost requesting for the church in this place? He wants a church whereby even when you walk in the street, hata ukipitia katika town, ama ukienda hiyo kampu ya Egerton juicy, there are people, unakuta mtu ameokoka, anaokoka service kanisani peke yake, service akitoka hapo. But yet I also want to go to where they could go to prayers at midnight, whereby so they could go somewhere, pavilion hapo, wanajifunza. They pray. They are in a university where there is freedom. You can do anything you want. Your parents are not there. I know you are grown up. You have your own ID. But that's a person. It's a certain culture. What is expected of the church in the youth? When you walk in the street, that these guys, inasema katika kitabu cha Antiochia, ya kwamba when they walked, watu wakatazama wakasema, these people are a Christ. The way they are doing their things, the way they are talking like Jesus Christ himself. And so they were called Christians. We are required of us to walk in a culture that is our Bible, a culture that comes from our God. Someone is looking as sweet as that a group of people is not doing according to our rules. Why? It's like I cannot see as a woman sponsor. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Tena nini nimekujaridia. Bwana asifiwe. Mama anamweka kidogo. Na unaongelea mke wa Kenya saisi anaweza kuwa mke wa acha kuonea Matenge. Matenge amefanya kazi nzuri sana. Na nampenda. Hallelujah. Yesu apewe sifa. Amen. In the government, maybe a vice president, something to do with that. Vanessa apewe sifa. Now huyu jamaa is a young man. Ameajiriwa huko na ni manager huko. This guy is being enticed by people. Could we withstand that? Vanessa apewe sifa. How many people could we withstand that? Kama Chips Funga. Vanessa apewe sifa. Kama Chips Funga ina